Get ready. Shazam! Ah! Waragi! Tumenda Uganda, sebo. Mi Uganda ye people. Ati Waragi. Waragi! Ushaza. Waragi. Nyege nyege. Nasio zile unafikiria. Nyege nyege. The original Ugandan Waragi. Waragi. Wadiglis. Hi dear. It's been long. Nakumbuka hii taiki ulizio. Uganda Waragi. Extra quality gold. Just to come in sachets actually. And Brother. Then wakatoa kwa market. Is this a vodka or a gin or a spirit? Aya, so tukiangalia ni premium flavored gin. Gin. Flavored. I hope you can ask any highlights. Na kwanza ni vipi ngapi? Soma percentage. Mateke ya punda, tunasema asante ya punda ni 40 VV. 40%. Hii ni changaa, abundu, watu wa uluyani. Branding ni basic. Beautiful. It's very beautiful. Isipokuwa maybe to the fact that ni pombe mpya ama ni pombe different kwangu. Yeah, I'm already used to such kind of branding. Lakini hapa chini kidogo ameangusha. Easy marangi. We have seen better. Na kwa nini Uganda wananga kebs yao? Iko. Sinio hapo juu. Oh. Oh, nimezoea blue I think. But nimependa hii bottle cap ya metal. Kwanza ninapenda venye hapa inaka. I love this. Hapo. Yo black, yo black inaka fiti. Moja. Silewe. Aha. Tusilale kwa wenyewe. Na kama ni kwa wenyewe, hapo ndani. Shiko jidonge. Usiogope kuweka. Usiogope. Wee, Jesus Christ. Hapo sawa tu. It has no filter. It doesn't have a filter. Mm-hmm. So, you as clients, usimwage tivo. Yeah, I love don't do like me. Chipli. Woo! Aya. Kona mafreno. Hey. Imeshuka fiti. Kuna venye mtu anatoa steam kwa mapua. Bode kona mafreno. Bode imeshuka vizuri. Ama nime kwa mlevi. Our sisters and brothers from Uganda. Oh. Bode imeshuka vizuri hivo. No. Nimeanza kujishuku watu wangu. It's actually very, very smooth. Nimependa, nimefurahia. Hey, come on. Nikali. Where? Baka nywele zinasimama. Yeah. Nikali. Smooth. Inaonja Gilbo. Na ukali yake, si ukali ya Gilbis. Si tofauti na gin. Zenye tumezoea. Yeah. Nimekuambia, ni Gilbis na konyagi wamekulana. Hii ni ile yenye unapiganga ya asubuhi na mapema. Super Metro unanukia watu. Super Metro. Unafungulisha watu dirisha asubuhi. Wewe mama fungua dirisha. Ukionja unasikia ni gin. It is very it has a gin taste but it's very extremely smooth. Extremely smooth. Yeah, extremely very smooth. Yeah. Yes, it's you don't have to take off your clothes. Yes. Yeah, you're very extremely smooth. Yes, sebo. Hii ni kama like wamepewa pombe ikiwa raw product. Pure, yani ni hazina kuna kitu imefanywa kujaribu kutuchocha. Iko na kates flani na huko kwa ndani unakasikia? Kwa mbali but it's very very smooth. Yeah. Museveni? M7. Waragi takes my heart for sure. But you like Gilbis? No. Oh, you don't? Mm-mm. Ah, wewe Gilbis haiwezi kukaribiana na hii. Inateremka smoothly. Yeah, it's actually smooth. It's smooth. Neza fraya kui bombe na huyu anaweza sikizana. Ah. Ah, mimi opinion yangu. Ah, unakata aje ni smooth. But it's a good gin. I'll give you that. Ni tu inanipea hiyo ni ya Gilbis na spendi Gilbis. Gilbis ni kufanya. Oh. Hey. I think isipokuwa tu ni jina hapa wanafaa kubadilisha tu Kenya Waragi alafu tunaanguka nayo. Siwezi taka kuizoea. Naweza taka kuona parana nayo occasionally. Si kuizoea. Eh, drink naweza kuwa napiga ya kuchill. I think lazy mood. Yeah. Hey, juu wewe ukaweza zoea hii Waragi utakuwa mtu rough sana.
On a scale of 1 to 10, I'm giving you 12. For Uganda? No, but ya kisaba for Uganda, man. Out of 10, hapa wa Kenya wanaanguka nayo na ngapi? Kula 10. 8. For me. Out of 10, I can give it at least 6. 5 out of 10. Out of 10, I think tunai rank kasita. Mimi naweza ipia kasita. Ha. For the love of Uganda women, I give you 7. Na iko na quarter.